Hapa nilipo nipo katika kaunti ya Wasengishu ambapo hivi majuzi kuna kijana mmoja ameweza kujitoa uhai na nimeweza kutembea guu mosi guu pili na kumpata mwandani wake ambaye atatueleza kwa kina. Jina lako nani? Kwanza kwa majina mimi sikumbuki. What did you say, nigga? Sababu huwa jina yangu huwa zitumiangi. Lakini tu it was very early in the morning whereby you have shocked. We have woken up. We have found our friend. Have decided to commit suicide and ran away. To commit suicide and ran away. This man. The police officers have tried to search for him, but for now we have not get where he is. She committed suicide and ran away. So you know the problem is that even if you come on a talk of Wasingishu, do you expect to chase someone coming from Wasingishu na weze kumushika? Aya ya wesekani pwana. Na pengine ulijuanaje na huyu jamaa? Hey y'all, come look at this. Huyu jamaa angu, rafiki angu. Uwa kila siku anatokanga kasi. Anakucha, ananipata hapo nyumbani. Nakula chirani angu. Wakati nakula chirani yangu, sasa yeye naye anakucha na msongea anakula. Tunakula pamoja chirani yangu. Sunachua hii unga ya chirani na ya chokoo, huwezi compare.